Asante karibu. Leo tuko na rais wetu wa chama na viongozi wetu wote ambao tuliwachagua kwa tikiti ya ODM wako hapa. Nafikiria leo ni siku ya rais yetu wa chama, ana ujumbe maalum atakutupa. Kwa hivyo ningeliomba tuwe wasikilivu na watulivu, tumpatie muda tusikie aliyokuja nao. Kwa hivyo karibu sana baba rais. Asante sana. Asante. Ningependa kumwalika mbunge wetu wa Mvita aje kuendeleza ratiba hii. Asanteni sana. Mungu awabariki. Ode moye. Mambo. Naona leo tuko ngangari. Baba ametutia damu leo. Painti mbili za damu, si ndio? Haya, sasa nitaanza ratiba ya wabunge. Nitamkaribisha mzee wangu Simba Omar Mwinyi. Rais wetu wa chama cha ODM pamoja na chama cha Azimio, ndugu yetu mzee wetu bwana Raila Amolo Odinga. Gavana wetu wa Mombasa kuweza kukaa katika nyumba yetu na tukajisikia kama vile tunavyojisikia hivi sasa. Mheshimiwa ndugu Raila, nataka uelewe kwamba sisi huwa tunahudhuria vile vikao rais anapokuja, lakini huwa hatuna pumzi, hatuna nafasi. Tukienda, wanaopewa nafasi ya kukutana na rais ni wale ambao hata hawajachaguliwa na mtu. Kwa ufupi, sisi huwa ni wageni. Huwa tunaenda tu for protocol, lakini otherwise hata hawatutambui. Kwa ufupi, tuna raha sisi kukaa nawe leo. Na pili, napenda nimsaidie Deputy President wa nchi ya Kenya. Asisahau ya kwamba sisi ni watu wa siasa. Na watu wa siasa huwa wana nyumba yao na wanaenda na mrengo wao pia vile vile. So wakati wa maendeleo tutakuwa kwa maendeleo, lakini wakati wa siasa sisi ni ODM bado. Sasa wanapotuambia magavana hawana ruhusa ya kufanya siasa, wana ruhusa kufanya kitu gani? Gavana ni nani? Alipiga kampeni ama hajapiga kampeni? Atataka tena kura ama hataki tena kura? Unapomwambia asifanye siasa, afanye nini? Huyu ni mwanamume. Sheikh Juma Ngao, wapende wasipende, ni kiongozi. Na ni kiongozi ambaye kuna mambo mengine wengine hawawezi kufanya, yeye anaweza kufanya. Na sisi tunaambiwa hata kama mtu unamchukia akifanya jambo zuri pia litambue. Lakini kuna watu wengine hata akaleta mbingu kazileta hapa chini, akaleta kila kitu, bado wanamchukia. Juma Ngao aliambia serikali wazi kabisa ya kwamba haikutenda haki kwa Waislamu, ndio ama sivyo? Nani anapinga? Kuna mtu anapinga kweli? Lakini unaona watu wanamshambulia left right and center. Ukweli ni huo, umechagua baraza la waziri, hakuna Waislamu, wako kidogo peke yake. Umechagua ma PS hivyo hivyo. Na sisi we are here in Kenya,
with a very big population, and whether we